Assalamu alaikum. Karibuni Mapishi Rahisi. Leo nawaletea recipe ya katai. I hope mtapenda recipe yangu. Kama wewe ni mpya kwa channel yangu, usisahau kusubscribe na kubofya hiyo kengele itakayokuja baada ya kusubscribe ili usikose kila recipe mpya nitakayopost katika channel yangu. Pia like hii video na share na wenzako ili wapate kufaidika. Pia ni follow Instagram Mapishi Rahisi. Kutengeneza hii recipe, kwenye bakuli weka vikombe viwili vya unga wa ngano, kikombe kimoja ya sukari iliyo sawa, vanilla kijiko kimoja kidogo. Mimi nimetumia vanilla ya unga, waweza kutumia vanilla yote ambayo uko nayo. Changanya vizuri. Halafu ongeza mafuta kikombe kimoja. Mimi napenda kuongeza kidogo. Ukitaka waweza kuongeza kwa mara moja. Sasa unga wangu wa katai uko tayari. Nitatengeneza shape za round na nizipange kwenye tray yangu. Nimepata katai 36 kutoka kwa vikombe viwili vya unga. Lakini inategemea ukubwa au udogo ambao utatengeneza katai zako. Sasa ninapaka rangi nyekundu ya chakula. Ninatengeneza madoti hapo katikati. Waweza kupaka rangi yote ambayo uko nayo, yani kala yoyote. Sasa bake kwa moto wa 200 degrees dakika 20 hadi 25. Sasa katai zangu ziko tayari. Nitaziacha zipoe. Halafu ndo nitaonyesha itakaa vipi. Kama mnavyoona katai zangu zimeshapoa na zinaonyesha tamu sana. Na I hope mtajaribu kutengeneza hii recipe kwa vile Eid karibu. Nimependa kuwaletea hii recipe kwa sababu ya sikukuu. Na pia iko crunchy na ukila ina melt kwenye mdomo. I hope mmependa hii recipe na mtajaribu kuitengeneza. Kama umependa, please like hii video, share na wenzako ili waweze kufaidika. Na pia kama wewe ni mpya, subscribe channel yangu na ubofya hiyo kengele itakayokuja ili upate notification kila nikipost recipe mpya. Asante kwa kuangalia video yangu. Bye.